Kama umekuwa ukijiuliza ni namna gani unaweza kufuga kuku wa kienyeji kibiashara, basi umefika mahala sahihi. Leo changamkia fursa, nitakufundisha mbinu ambazo unaweza ukazitumia ili kubadili ufugaji wako wa kuku wa kienyeji kwa kuanza na kuku wachache tu na kuyafikia malengo yako. Stay tuned. Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza button nyekundu na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Kwa kufanya hivyo, utakuwa wa kwanza kupata video zetu kila zinapoenda mtandaoni. Tafiti zinaonyesha ili mfugaji wa kuku wa kienyeji aweze kupata faida, anapaswa kuwa na kuku mitetea ya kutaga au makoo yasiyopungua 250. Sasa leo tutajifunza ni namna gani tunaweza tukaanza na kuku wachache, lakini tukiwa tunalenga kuwafikia zaidi ya kuku 250 ndani ya muda mfupi, ili tuweze kuiona ya ufugaji wa kuku wa kienyeji kibiashara. Zipo mbinu mbalimbali ambazo ukizizingatia zitabadilisha uelekeo wa ufugaji wako. Mbinu ya kwanza, jenga banda litakalowalinda kuku wako dhidi ya wadudu na wanyama kama nyoka, panya, paka, kenge na vicheche kwa ajili ya usalama wa mayai yatakayokuwa yametagwa na kuku hao utakaowanunua pamoja na vifaranga watakaoanguliwa. Pia banda bora litawapunguzia kuku wako msongo wa mawazo na kuwapa amani, kitu ambacho kitaongeza uzalishaji wa mayai na kuyafikia malengo ya zaidi ya kuku 250 ndani ya muda mchache. Pia banda bora litasaidia kabisa kupunguza changamoto mbalimbali za magonjwa yanayotokana na mifumo ya hewa au magonjwa yanayosababishwa na bakteria, kwa sababu litakuwa ni rahisi kusafishika na litakuwa linaruhusu mzunguko mzuri wa bandani, kitu ambacho kitapunguza kabisa changamoto mbalimbali za magonjwa yatakayotusababisha sisi turudi nyuma kwenye malengo yetu ambayo tumejiwekea ya kuanza na kuku wachache lakini kufikia idadi kubwa ya kuku ndani ya muda mfupi. Nunua makoo yasiyopungua 15 yenye uwezo wa kutaga mayai kati ya 12 na 15 na jogoo watatu ambao watakuwa katika ratio ya 1:5. Kufanya hivi kutakusaidia wewe mfugaji kupunguza ule muda wa kukaa unasubiri wale kuku wafikie katika utagaji. Kwa kuwa umenunua makoo, makoo ni kuku ambao tayari angalau wameshaanza kutaga au tayari wana zao moja. Wow. Lakini pia wanaweza kufikia utagaji lakini kwa kuachana interval kubwa kubwa, kitu ambacho kitakufelisha katika mpango wetu ya kwanza na kuku wachache lakini tukua tunalenga kupata kuku wengi ndani ya muda mfupi. Kwa hili tulizingatia la kununua makoo na sio mitetea. Pia nimependekeza makoo 15 kwa sababu upo uhakika mkubwa wa kupata kati ya mayai 180 mpaka 225 kwa kupitia hayo makoo 15, ambayo kama tumeweka kwenye ratio ya 1:5 tuna uwezo wa kupata utotoleshaji wa hao vifaranga kwa 90%, ambavyo tunaweza tukakusanya mayai, tunaweza tukakusanya vifaranga kati ya 160 na 200 ndani ya siku 21 baada ya kuku kuwa wale wameanza kuatamia. Pia unapokuwa umekusanya vifaranga wengi kwa pamoja, wanakupa hamasa ya kuwalea wale vifaranga kwa morali na kwa weledi mkubwa, kitu ambacho kitatusaidia sisi tufikie malengo yetu ndani ya muda mfupi. Na kama bado haujawahi kujifunza jinsi ya kulea vifaranga, ni kuombe wewe kama mfugaji unapaswa kulea vifaranga wako mwenyewe kuanzia anatoka kwa mama yake mpaka anapoanza uzalishaji. Hapo ndipo utakapokuwa unajiita mfugaji. Lakini kama bado unajiona wewe ni mtu ambaye unahitaji kununua kuku wa mwezi mmoja ili uweze kuwafuga na kupata uzalishaji, kwa kesi hii utafeli, kwa sababu tunahitaji uelewa wa uleaji wa vifaranga kuanzia ametoka kwenye yai mpaka anapoanza kufikia uzalishaji.
Walishe kuku wako chakula bora na chenye virutubisho vyote. Chakula bora kitakupa mayai yenye virutubisho vyote vitakavyotumika kuimarisha kinga ya mwili na kupunguza changamoto za magonjwa yasiyokuwa na msingi hapo baadaye. Changamoto nyingi tunazipata kwenye uleaji wa vifaranga zinatokana na ubovu au kutotolesha mayai ambayo hayana ubora wa kutotoleshwa, na ubora huo unapatikana kutokana na virutubisho anavyokula kuku mzazi. Kwa hiyo kama kuku wako wazazi utawanyima chakula bora, watataga mayai ambayo hayana ubora. Hata kama yatatotoleshwa, yatatoa vifaranga pia ambavyo havina ubora, kitu ambacho kitapelekea vifo vya mapema kwa sababu ya wale vifaranga hawakurutubishwa ipasavyo. Na tukizungumzia kualisha chakula bora kwa kuku wakubwa, sasa wale ambao tumeununua 15, tunapaswa kualisha chakula ambacho kina mchanganyiko wote wa virutubisho. Na tunashauri ununue concentrate ambao utakuwa ukichanganya na pumba ili kuhakikisha ubora wa chakula chako unabaki pale pale. Lakini pia baada ya vifaranga kuwa wameanguliwa, unatakiwa kualisha chakula cha chiki starter kutoka kwenye kampuni ambayo inaaminika ndani ya miezi miwili. Na baada ya hapo unaweza kuitumia formula mbalimbali ambazo zinapatikana hata kwenye magrupu yetu ya WhatsApp ya Changamkia Fursa, ili kupunguza gharama za chakula na kufikia malengo yale ambayo tunayahitaji ya kupunguza changamoto nyingi za vifo vya vifaranga katika umri wa wiki moja, mbili mpaka tatu. Nne ni kuchanja vifaranga wako kwa wakati. Tumia taratibu mbalimbali za uchanjaji wa vifaranga kama tulivyozielekeza kwenye video zetu mbalimbali za uleaji wa vifaranga, lakini pia unaweza kufuata ushauri wa wataalamu ambao wako karibu na wewe waweze kukusaidia ni namna gani unaweza kuwachanja hao vifaranga. Pia kama umewahi kulea vifaranga hapo awali, unaweza ukatumia utaratibu wako wote wa kulea vifaranga. Pia changamoto kubwa imebakia kwenye magonjwa ya bakteria kama koriza, typhoid na chorela. Ili kuepukana na vifo vinavyotokana na magonjwa hayo, tafadhali wapatie chanjo za magonjwa hayo husika, kwa sababu kwa sasa chanjo hizo zinapatikana na sio changamoto tena, na zinapatikana kwa bei nafuu na kila mtu anaweza kumudu. Kwa hiyo ili uweze kupata mazao yaliyo bora, ni vyema ukawachanja vifaranga wako chanjo za kuzuia magonjwa hayo kwa kufuata historia ya magonjwa bandani kwako. Unajua kabisa ugonjwa aina fulani huo unaingia wiki ya kwanza au ya pili. Kwa kabla ule muda haujafika, hakikisha unawachanja wale vifaranga wako kwa ajili ya kuwazuia wasipate ule ugonjwa ambao utaingia ndani ya muda huo tuliozungumza. Mbinu ya tano ni kufanya biashara ya kuuza mayai. Baada ya miezi mitano au sita, wale vifaranga ambao tumewalea watakuwa tayari wameanza uzalishaji wa mayai. Kwa hiyo wewe kama mfugaji inabidi uanze kufanya biashara ya uuzaji wa mayai. Mayai ya kuku wa kienyeji yana soko kubwa na thamani yake haijawahi kushuka sokoni. Ni tofauti kabisa na kuku hawa chotara ambao unaweza kufikisha mayai tray 5, 7 au kwa idadi ambayo unaweza kuzalisha na bado ukakosa wateja na mayai yakakuharibikia. Lakini kwa upande wa kuku wa kienyeji, mayai yake bado yana soko kubwa na thamani yake bado ni ile ile sokoni, haijabadilika. Kwa hiyo ili kuendana na ufugaji wa kuku kibiashara, unapaswa sasa kujiwekea mpangilio wa namna gani utakuwa ukiingiza vifaranga, kwa sababu tayari umeshawapata kuku wazazi na una idadi kubwa ya kuku wazazi ambao watakuwa wanakupatia mayai, na uamuzi ni wako sasa kwamba kila baada ya muda gani unaingiza vifaranga kwa ajili ya kukuza mradi wako, au uendelee kufanya biashara mpaka wale kuku watakapokaribia kuzeeka ndio utotoleshe vifaranga wengine na kuuza ile bachi, alafu uingize bachi mpya. Kwa hiyo hapo utapangilia mipangilio yako na utaanza kufuga kama wafugaji wa kuku chotara au wafugaji wa kuku wa mayai, lakini ukiwa umeanza na idadi ya kuku wachache. Cha kuzingatia hapo ni kuhakikisha tu unanunua kuku ambao ni makoo, ambao wameshaanza kutaga au wameshatotoa hata zao moja au zao mbili. Hii itakupunguzia muda wa kuendelea kusubiri. Lakini pia uhakikishe unafuata taratibu
za uchanjaji wa vifaranga katika uleaji na kuwapatia chakula bora kwa siku zile za mwanzoni ili kuwatengenezea mifumo yao ya utagaji. Kwa sababu usipofanya hivyo, virutubisho vingi na mifumo mingi ya utagaji inaanza kutumika kutengeneza vitu vingine ili kuzibaziba ule upungufu wa chakula ambao wanaupata.